Ne manama tukufu madamu Halima Abdul Karim ikawa mujotabamu ya unese za hefira ya kongowe izo ya chuwao ikawa si uzanza daini. Karimu ikakini di Halima Abdul Karim. Marhaba. Bismillahi rahmanirrahim. Kwes, ibinambari wahanda wa hedaula ya komor. Kwes, ibinambari wahanda wa henga sija. Kwes, mabibi mawaziri. Kwes, mabibi makomisari na madelege wa mkuri ya bamu. Kwes, mabibi watuashe wa ema vice-president. Kwes, mabeni, mamudiru ujimla, makaribi ya bamu. Mabeni mawakala wa machama ya manamali ya henga zichakami. Kwes, watatahangu. Kwes, wanama, watukufu mabani hangu, watipi na wahu, asalamu alaikum. Ti misi wabani, shami, tide wakairi rahanani. Ehika, iso njona amba, iso kweli na mnumbisi. Ekaki nyemema yako, na mjono ongoza. Ba, mana ya hamba kweli, iyo amana. Amana hamba kinyemema yako, iyo hiyana. Watukufu wanwashe waikomo orkami. Riunjila na vani, haujo ushuriana mahamema. Mahamema wa alfu mbili na kume na laru, maha wa furaha na toma anjema. Mahamema wa baraka na rehema na unono chulatu sonzipia harumaikomo yonzipia. Hamade heli mzishu wao. Raguhale lewa rivenze likaribishe bibi nambari wa mando wa hekomor haruma lago zitukufu la ho wanwashe haruma mchimroni. Bago kais matas jam nayo istahiki rehadisi kwes na waye kaufumbato na usadiki rirongowezo zikawo ezinyo haruma zroho zatu. Kwezi mchegwe chitukufu na mnirusu ni mambie ni hadisi. Hadisi mutmi ikawo rangu asili ya usuli ikomor ipangiha hususwa ni harumambana za wanjumana. Na zimbana za wantu mamazo, zandisa kususwani, harma watata hatu mashuri huwa chuo, basi yani mafa na yani mawarata berarenga. Rakuhandisa, marehemu tata hatu mankiba harumenti ya nzuanu, tahuja mama hatu malatifa, atawaswini, harumenti ya mwali mzate mashuri, hili jumbe Fatima, atahuwasili haruma mwali risha liwono bila shaka mbana kazi na mfano mbana zenzamana na faida za utonge sarlio vanleone le tournament uwa mtumishu wanchuikawada na kende na warongwa van kawasa za jitihadi haruma ufaliki mihimamishi nzi ya ujidafizi na kusu zao na hudailia nzi ya komo ukami. Kasisi mizuja, kasisi mizuza, shulatu, wasi ukali wao wasuanzu wa she, ikilie mbeni, siasa, haujitashia na ujidafii wasi wantu wa she. Babo leo, ritongesa wantu wa she wa wanambana hakuwania, riwasilishe turnauti, hau kamilifu ayo na wabwani walazimu hasibabu mbana za mjumama. Haizo, lewoko za wasidia watu mama, unu shabahi, wa uhangulia, haruma wakati marde
nana tabuhi tingen ziwonesa buka harmai ardhi ya masiwa yonzi pia mtumshe anashisa shazaid ya nukwa mengo mitsani harma nia ya ni harma jari bapo rawe tena rawe bekia silio wengi harma zaid ya mafumatsani harma chana harma jumli kwe ardhi ya Komor na wasi ni wa maskini zaid na wasi ni ragola zinguvushash ripora na hazi mutmin ya huza na huleya si hazi nyo be usoni babo na iparana harmas nadras koshioni au parana harmas likoni bila shaka zinatija za mtumishe Komor zoka natija za swifa mashaallah mashaallah usutamani nasi bas mabibi mabama na mahudhuria vanu na rilamuhe au jimlifu watu rirenge ziko manazini hahutaha lilekeze na kutanga uwema wa nchi yetu hajitihadi na juhudi tampaka mpakani beli toshinda na huu hasibabu ya hudumia zangu zatu na ushua huka amba wananyatu watu baba kawato kiri wa bunda shahula warenga wa timia hanyuni na kama nadamu abundo shahula wayo ulawayo hazizo isone sahuka lazimu lewo mshe mkomo ya chilimie ya chitungie ili ya shini ya wasubi na tena harma wanasioni wa ongofu mashuhuri Mimun Ahmed Shauki Arambia haina mnayo wa idhan nisahi na shahana fi umiyat rupa alijan jahalatan wa humula fasiri ya babo na hikama na mtumama alelesheha harima ubele babo na umana tomza yao kususu wa mwana mtubaba wayo wa Musa siya la uwewe. Iyo dema na ikawo wa manazatu wasi watu wa shee kasishash. Risimia rirenge kwa manazizo hamihano mili na muzangalia haya matoyo maini. Rangu hani risa haru mandagulatu na mbonze mandagulatu. Basi, nisizidi umambia ni, uka enamna ya lelesheha, bibi namari wa heda una ya Komor, enamna atoru babuli yao. Na umambia uka, azidi jitihadi na wae etuwa maraea. Na ye murondo na azidi urano mananyasi jitihadi. Wakidhani suku ya leo hiyo suku mashuhuru suku muhimu ya wasurongowa zozikao lelifikiriwa hususani lewengameno atafikiri inamna kutofanya watashinde waswili harma katoshwara wazima na wananyasa wasubaba harma idaula kurega fufu hau nji harma mipaka hiyo rirudi Rijita alishe wenda harumaza ni chabuzi zambani na ndani. Ile shinde mshitane na wananyasi wanaumi. Mana, zeni chabuzi haruma ya mamera, haruma ya madepite. Itonge saa watu wa shewa haushashi. Na humia uka, shari ya sharatu, shisaidie, shari ya sharatu, shivane mshe, shimike, sheushalazi. Na ufikiri harma wakati wa ushao rishime riparise baraza mahususi la watu wa shehe. Baraza ikao litotongesa watu wa
siyana. Nawas, resi shukuria, unjulanziani, wahe, depimunanyo, na udafi, sehaki, sa umanadamu, ne liberte, ususwani, ijirana hasmuha yashimanga, e komision, de droit de l'homme, e de liberte, ikawo, unjulanziani, harma, umahunu, resi bushuria, e komision yo, ipares, mamlaka zailazim, naizana zailazim, para eshile sahibie, wanjuashi wa komo. Harmaizo, wananyangu maislamu, na shukuri yao, na umunidia wala tumyezi mgu, wanyasi watu washe, washi na wawaswili, haruma, ulegafuhu, haruma idaula, ususwani, bibi mkalimani mkukufu, wahe daula ya Komoro, kwa mana ikawo, sinyangu, na uzo zikominishwa, mchumama, na wale asikina azwaswili, hau kamilifuazo. Isi shukuria. Be, raha, sena raha, karisi karibu, mau wasulisha harma inzie. Sawa na watu baba. Leo nekasi maria, nekasi funda hausu. Kabasa tatu mshemzima alia harma nchuba na mawakala. Wakatu wakira, mawakala waka, aka suppléant wakati mwizo wao aka hata na watu tunalomtumana na mngiwa harma njuma na mawakala itotongesa redefinisi tena lesi hazizo isimirani haufumato watu washowe komo litika mke haunjia harma za michatus za mandavia na imishi pare dishile jidafu ana mna ya stahi. Kwezi, watukufu mahuturi ya haruma juma kutu na huwa nwashle, na munu usu nirende mfurswa ya zahamini, na wami imandia ni habari kao, wami uzishira na wami uzienshi kuna usi. Nede zahabari sa ufuja, ufujari kawo usipawa njumshe mkomo. Kuna usiku harma ndago lahe na harma umwenze mandago lahe. Risimia, ufujari kawo de wakadili njumshe. Ufujari kawo wakadili njumshe de seha sababu ya ukamanya mshashi wa nguvu. Ufujari wa ukunguzi, mana wadeo uyenea harma infiatu uyene ya harmi nishi na uwade mzio kwa ulegeza yuma. Na mtumshe kao asifujariwa kwee kakana ushinzi kwa ushinda ugabili awanie mishinzi ya insia. Hazizo, risimia mahakama yatu. Yangalia watu washe hahuwa regeletea zihaki zao na zia zao za ladhimu harma isharia. Tambaka na basa vanyu, ratovenza, nchuliseho kama karakubali, wasi watu washe, ukadamiziwa na utengesi wa mafuni. Kaya stahi. Mtumshe, ya mtumsha jidafio, mtumshe, ya mjikawo, asiwanya insi yae, ama mpaka yae, na mwesherea wa watamitawo. Hazizo, lasina uhuria, na epuswa, ama sharia, shausila matu, rishire, direle mafuvi yao harma imeno yomu. Haumaliza makalima yangu kwezi watukufu maudhuri ya vani. Na yaishi daula ya Komoro harma amani na maendeleo. Na ahome, na wahome mtima wa uwatuwashe wa isi yatu harma kwenu na mahaka ya kalima. Na wagumu watu wa shee wa henu Bastret Tassieni. Na ushukuria zijitihadi na sijuhudi semadeleke wa mbalimbali wa henu mababu wa henu azija. Ikawa watongesa wagudulisha watukufu wajaza harumale jumalini. Na washukuria wajaza za jitihadi. Na home
na mauni, wala afwa ilikum.